Mambo vipi? Karibu sana. Na leo nitazungumzia kuhusu repetition of pattern kwenye photography. Nini maana ya pattern? Maana ya pattern ni kwa kifupi au kwa maana rahisi ni namna ambavyo unaweza kufanya kitu kimoja na ukakirudia mara kwa mara. Kwa mfano, kila siku ukawa unatoka unaenda kushoot au unaenda kupiga picha, labda unafanya street photography, unawapiga mamodo picha na kadhalika. Kwa kile kitendo cha kufanya hicho kitu kila siku kinaitwa repetition of pattern. Nini faida za kurudia kufanya kitu zaidi ya mara moja? Faida naweza nikasema ziko kama 3. Faida ya kwanza, unakuwa mzuri sana kwenye hicho kitu unachokifanya. Ngoja nikupe story yangu. Nimeanza photography mwaka 2014 kuelekea 2015. Kwa hiyo ukirange hapo ni kama miaka 9 mpaka 10 tangia nianze photography. Nimepitia phase mbalimbali kama photographer wengine wanavyopitia, lakini kitu ambacho nilijifunza along the way, kadri unavyo practice na kurudia kupiga picha kila siku ndivyo unavyokuwa mzuri. Kwa hiyo nimefanya aina nyingi za photography na hii imenisaidia mimi kujua napenda kupiga picha aina gani ya kitu. Faida ya pili ya repetition of pattern, unatengeneza identity yako kama photographer. Kadri unavyoendelea kurudia kupiga picha ndivyo ambapo unaendelea kujipata, Waswahili wanasema, na unaendelea kutengeneza kind of your identity. Yani watu wakiona picha yako wanajua kwamba picha yako imepigwa na wewe. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya pili ya repetition of pattern. Faida ya 3 ambayo ndio ya muhimu zaidi, unakuwa flexible katika kujiongeza, kwa sababu along the way utakuwa unapata kazi nyingi kama photographer. Kwa mfano mimi nimebase kwenye portrait, corporate na event ya photography. Kwa along the way ninaweza nikapata mteja wa kushoot product photography. Hii inanisaidia ninaporudia kufanya vitu mara kwa mara, unaporudia napotoka kwenda kushoot mara kwa mara, inanisaidia mimi kuwa flexible na kujua kufanya aina nyingine za photography. Hizo ni aina 3 za faida za repetition of pattern. Kama nilivyosema awali kwamba pattern maana yake ni ile hali ya kurudia kitu mara kwa mara. Kuna umuhimu sana wa kujifunza kupractice au kuprocess photography mara kwa mara. Na hilo ndio lilikuwa somo la leo. Asante sana wewe ambaye umeamua kunisupport na kujiunga katika VIP Members Club ya Photography kwa Kiswahili. Asante sana na karibu sana. Mimi ni host wako Francis. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu.